Huyu ndugu yetu amelala hapa. Alikuwa na mswada wa maana sana. Watu wanaogopa kuongea vitu controversial, mimi nitaongea. Huyu ndugu yetu alitaka kulegalize marijuana ama bangi. Na tunasikia bangi iko na dawa ya kansa. Mheshimiwa Babu Owino. Na wale wabunge vijana wako hapa, kina KJ, kina Jagwa. Musiwache hiyo kazi nzuri ya mheshimiwa Ken Okoth ishie hapo. Endeleeni na hiyo mswada, bangi ikuwa legalized. Na munaona pia rais anaenda Jamaica. Na ikipitishwa tutahakikisha ile bangi safi inakuja kutoka Jamaica. Kama ndio italeta dawa ya kansa.